Una foto unasikia basi njoo. Mimi mtoto wa Kiislamu na bahi. Wewe unakuta kusuka suka majuri nywele. Si nini? Alinipa hela nani? Leo kupa mimba chumbani. Umechukua kwenye duru yangu mifuko na nimekuangalia ili kwa kuchukua dirisha. Na kuchukua kwa upande hivi. Hivi upande upande hivi. Hivi hivi nakuangalia dirisha hivi. Leo kutoka chukua shilingi 1000 hizi. 30. Umtunio 30 huko. Na sasa kusuka lozi wifi yako bure. Bure. Umbe shingapi? Aya. Tulia. Eh? Wewe unabishana nisikilize. Wewe unabishana mimi? Nakuuliza unataka kubishana mimi? Umetumia gharama zangu sasa naanza kunyofua nywele moja moja. Jamani ushanunua mpaka hapo lakini. Nanyofua nywele moja moja. Tulia. Narudia tena. Kwa makosa yako umenibadilikia mimi ndio nilikuwa nimesamaha wewe. Hizi nywele naomba kwa nyoa. Mimi tulikuwa mule nakutana nyumbani. Toba roho yangu. Nyumba nani unaenda? Ya kwako. Ya kwangu mimi. Nakwambia tena utalala jikoni. Jikoni hili lipo la kuni, utalala kwenye majivu mle. Mbwa kizungu wewe. Ala.